Sasa ndugu zanguni, leo tuko hapa kwa mara nyingine tena kwa ajili ya jambo la binti yetu Zuchu na Diamond. Sasa mbona unanyanyuka tena? Hawajaachana bwana. Ni swala la hawa wawili kupata mtoto. Lakini huyu binti anasema hawezi kuzaa hadi huyu bwana amuoe. Ina maana hili swala linawachekesha kiasi? Na wewe tunayekutegemea uwe baba wa mtoto na wewe unacheka. Ona anacheka kama mazuri. Yani wewe cheka. Lakini umri uliopo haya mambo hayakwepeki. Kwani mama yako Mama Dangote alivyopata hizi habari yeye alisemaje? Mama kasema mwali mwana mepata ntulie simba. Unaona? Na ushauri wa mama ni mzuri. Kwa sababu huwa unapata wanawake wazuri wewe unazaa nao. Mfano ulizaa na Tanasha, ukazaa na ni nani yule mwingine? Zari, Tanzania tumena mwali. Zari, tena watoto wawili. Na kuna yule mwingine yule ambaye umbo lake pale Yanga anavaa Aucho. Ni nani yule? Mobeto. Alafu wewe naye kama wenzio wote wamezaa, kwa nini na wewe naye usizae alafu mambo ya ndoa yakaja baadaye? Unanyona mitenge, unanyona mimi fara. Atuangalie pia na mambo ya maslahi. Anahudumia huyu. Na hata hivyo kwa umri aliyofika, swala la kuoa ni hivi karibuni. Au bado unataka kuendeleza mambo ya uhuni? Kwangu siwe na wasi, nishaacha uhuni. Unaona? Mzalie. Sasa mnachobishana ni nini? Okay. Mnachotaka ni nini ndugu wa Zuchu? Tuite waumini, mapadri na mashehe. Ili hapa kikubwa ndoa. Tunasubiri ndoa. Wameamua. Shehe. Naam. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwema shehe. Kwema sana. Mashaallah. Swala lililopo hapa. Huyu binti anaishi na huyu bwana. Huyu bwana. Na huyu anatamani kumzalia. Sawa sawa. Lakini binti amesema ni mpaka ubani uchomwe. Ubani ni suna ya kwanza ya Mtume Muhammad. Lazima ndoa ipite kabla ya mambo yote. Unielewa eh? Na ndoa ndio bora zaidi kuliko ni mambo yote. Hapa sasa ninataka kumuuliza huyu bwana Diamond. Je, familia yako imekushauri kipi juu ya hili? Niache kula batati simba uoe. Sawa sawa. Sasa je, wewe uko tayari kumuoa Bi Zuhura? Siwezi chenivu. Oh my god. Pazito hapo. Au labda pengine haujamsikia shehe. Ameuliza uko tayari kumuoa Bi Zuhura? Siwezi kumuoa. Babu hamna muoaji hapa kabisa. Ukiona mtoto wa kiume akwambia siwe niache kula bata mpaka simba uoe. Babu. Koma sava. Koma sava. Ni hao. Ni hao. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Babu, lala nayo. Call me murderer.